طبيعته يا ليو نيكوتوكا وزارة يا واقف يا مسلم نميمني أيمن الأصل شو كيكوتش الأزهر نطبهيني كوانوانيا حياة النبي صلى الله عليه وسلم نموذج تطبيقي لصحيح الدين الإسلامي معيشة يمتومي صلى الله عليه وسلم كمنفان وكيوتنداجي وكويقوى وهو إسلام صحيح ندوك زنجو إسلام وأفريقيا مشاريك نكاتي ناو نو زنقوم زك سوهيل دنيا كوتا سفزوت جيما نزاك من زمونغو بتكوفو ململيزي وفي أم بفيوتا أنا إسامة كتاب كتاب تشاكي كتكوفو لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا حقيقة نيني منايو روازة نجيما ومتومي ومن زمونغو وأنايم تراجي من زمونغو نسيكو يمويشو نا أكم كمبوكا من زمونغو سانا na ninashuhudia ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu asiye na mshirika wake na ninashuhudia ya kwamba bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjana mjumbe wake ewe Mola wetu mlezi tunakuomba umsalie umrehemu na umbariki mtume wetu na jamaa zake na masahaba wake na kila atakayewafuata hadi siku ya malipo amma ba'd na baada ya tuungilizi huu hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amemtuma mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwongozaji mtoaji wa habari njema na mlinganiaji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa idhini yake Mola akiwa pia ni taa iangazayo kwa risala ya mwisho na ya kimataifa inayofaa na kurikipisha kwa zama zote na popote. Inapelekea mtume sallallahu alaihi wasallam awe mfano wa kuigwa kwa vitendo, kauli na hali zote kwa ajili ya kutekeleza Uislamu sahihi. Na kwa hakika mtume sallallahu alaihi wasallam aliilazimisha njia ya Qurani katika uhusiano wake pamoja na Mola wake na watu wote kwa ujumla bila ya ubaguzi baina yao kwa ajili ya rangi au itikadi. Kwa hivyo, mama wa muumini Bi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa juu ya tabia ya mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tabia yake ilikuwa ni kama Qurani tukufu. Na anayezingatia katika sera ya mtume sallallahu alaihi wasallam akakuta yeye alikuwa ni ruwaza njema kwa watu wote katika kila kitu, kauli yake na vitendo vyake. Na miongoni mwa haya ukweli wake na waaminifu wake sallallahu alaihi wasallam kwani sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli na mwaminifu katika maisha yake yote. Kwa hivyo kaumu yake wanamuitwa kwa mkweli mwaminifu kabla ya ujumbe wake. Na Abu Sufyan ibn Harb kabla ya uislamu wake alipoulizwa juu ya tabia ya mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Hiraqi mfalme wa Rum akamjibu alikuwa ni mkweli mwaminifu. Na uaminifu wake sallallahu alaihi wasallam ulizihirisha sana wakati wa hijra yake sallallahu alaihi wasallam alipomwamuru Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu akalala mahali pake na kungoja ili kuzirudisha vitu vya watu kabla ya kuhama kwake ingawa wao ni maadui yake. Na hii ni kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbudh ilayhim ala sawa'in inna Allah la yuhibbu al-kha'inin. Na ukichelea khiana kwa watu fulani basi watupilie ahadi yao usawa, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi makhaini. Na anasema mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mwaminifu kwa anayekuamini na wala usimfanyie khiana aliyekufanyia khiana. Na katika waaminifu wake mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora wa waaminifu na hajawahi kumkana mtu yeyote na wala hajawahi kusahau fadhila ya mtu yeyote na alikuwa akimtendea mazuri kwa kila mtu. Alisema mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake hakuwahi kutugusia mkono wake mtu yoyote isipokuwa tulimpa wema
سيبكوا أبو بكر رضي الله عنه كوانا هكيكا يي أنا مكونم بانا يعني فضيلة كوبسانا نمونيزو مونغو أنا ملبيا سيكو يا مليبو نكوا أوباندو مونغينا alikuwa ni ruwaza njema pamoja na maadui yake wakati wa usalama na vita. Na alikuwa ni ruwaza njema pamoja na wanawake wake wote wakati walipokuwa hai na hata baada ya vifo vyao. Na hii ni kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao kwa wema. Wa min qawli subhanahu wa ta'ala, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. نكتك إشارة ياك نكوا أمكم بيني واك زينو كتكان نفسي زينو إلي مباتي أتوليفو كواو ناية أمجالية مبينزي نهروم ينو حكيكا كتك هايا بلا يشاكا زيبو إشارة kwa watu wanaofikiri. Kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanamume mweni huruma na mpole pamoja na wanawake wake wote. Na alikuwa pia ni mfano mzuri na ruwaza njema katika tabia yake pamoja na watoto wake na wajukuu wake. Na tunatumai watu wote wanamchukua ni kama mfano na ruwaza njema katika vitendo vyao maishani ili mambo yao yote yakuwa ni sawa na kuendelea mbele ya vizuri na kwa vizuri. Akulu kauli haza wa astaghfirullah li wa lakum, na nina isema kauli yangu hii na nina muomba Mwenyezi Mungu anaisamehi mimi na akusameheni na nyinyi. Ndugu zangu wa Islamu, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mula mlezi wa viumbe vyote. Na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Yeye pekee asiye na mshirika wake. Na ninashuhudia ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu asiye na mshirika wake. Na ninashuhudia ya kwamba Bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba umsalie, umrehemu na umbariki mtume wetu na jamaa zake na masahaba wake na kila atakayewafuata hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wa njema kivitendo kwa kutekelezea Uislamu sahihi katika utu na ubinadamu wake, yeye mwenyewe alikuwa pia ruwaza njema kwa ukati na uadilifu wake. Mtu yeyote mwenye kuzizingatia hukumu za sheria ya Uislamu aliyoilingania Mtume sallallahu alaihi wasallam ataona mfumo wa uadilifu na ukati wa wazi katika nyanja zote. Anasema mama wa umini Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuchagulishwa baina ya mambo mawili isipokuwa alichaguliwa kilicho chepesi kati ya viwili hivyo, kama kitu hicho hakina dhambi yoyote na kama kitu hicho kingilikuwa na dhambi yoyote, basi mtume alikuwa wa kwanza kuwa mbali nacho. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika dini ya Uislamu ni nyepesi na hakuna yoyote mwenye kuikazia isipokuwa humshinda. Basi sadini katika kufunukia kasoro zenu, sugulianeni na mpiani habari njema. Na kwa ajili ya kuulinda ukati huu na ule waadilifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na kila aina ya kujikweza na hasa kujikweza katika dini, na akamuonya yoyote miongoni mwa masahaba wake radhiallahu anhum anayepindukia katika utekelezaji wa ibada. Upindukiaji unaomtoa mtu katika uwastani, akasema sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, jiepusheni ukubwa ulioje na hitajio letu la
kujiliwaza na mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata uongofu wake na kufuata nyayo zake katika kueneza risala ya nuru ya uongofu iliyo safi kama alivyoiteremsha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa viumbe vyote, na ulaini na upole na urafiki na kwa mjongeleana wa nyoyo, kwani risala ya Uislamu ndio adilifu kamili, ni huruma kamili, usamehevu kamili, manufaa kamili na ni utu kamili. Kwa maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anafanya kila kitu rahisi kwa watu wake na watu wote ulimwengu ulimwenguni zote. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba uturuzuku kukupenda wewe na kumpenda mtume wako sallallahu alaihi wasallam na kila kazi inayotukurubisha katika kukupenda wewe, na uijalie nchi yetu iwe na amani na usalama, ni isalimike kwa usalama pamoja na nchi zote duniani. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.